Mliona juzi mfanyi biashara moja anatishwa. Anaambiwa ati mambo ni matatu. Uhame utoke Kenya. Pili ni kuweke jiwe jela. Au tatu ni kupeleke mbinguni. Haya yote ni matamshi ambaye mtu hawezi mtu ambaye anajiita rais hawezi kutumia kutisha wananchi. Na vile vile tuma mahakama sasa zimeshikwa, zimeshikwa mateke. Unaona vile jamaa anamwambia mheshimiwa Okia Mtata ambaye alikuwa amepeleka kesi mahakamani ati unaharibu wakati yako. Mimi ni rais, uwezi kunishinda. Nitakushinda hata kule kwa mahakama. Kwa hivyo tayari yeye amejua matokeo ya hiyo kesi ambayo bado iko mbele ya mahakama. Bunge vile vile imetekwa nyara. Bunge imetekwa nyara wakati huu. Ameingilia hata kwa upinzani vyema vya Azimio kama vile Jubilee. Wamechukua wabunge wengi pande ile, wanataka kuchukua Jubilee sasa iwe atini moja ya vyama ya Kenya Kwanza. Wanaingia vile vile kwa wabunge wa ODM. Wanaona vile wanavyoongea, vile wanavyosifu serikali, watafanya pamoja na serikali, na wao wanasema wao ni wanachama wa ODM. Haya yote ni kuhakikisha kwamba hakuna upinzani katika bunge. Kumaliza vyama vya upinzani ili Kenya irudi katika utawala ya chama kimoja ya mama na baba. Kwa upande mwingine, umeona vile gharama ya maisha imepanda. Na juzi wameongeza tena bei ya mafuta ambayo itasababisha kuongezeko ya bei ya bidhaa na gharama ya maisha katika taifa letu. Jana tumeona kama ile shirika ya yani waajiri, Federation of Kenya Employers, ndio naongea wakilia kwa niaba ya wafanyikazi. Chama ambaye imewekwa pale nitakana ikuwa inatetea wafanyikazi ambaye ni KOTU imenyemaza kimya. Atujasikia KOTU, sauti ya KOTU hata kidogo. Bwana Atuli hayuko mapaa mzote. Shenzi sana. Hii ndi wakati ambaye ingekuwa KOTU wangekuwa kwa mstari wa mbele ikiongea kitetea wafanyikazi, gharama ya maisha ikipanda. Lakini sasa yule shirika ambaye ni waajiri ndio inaongea, ninalia kwa niaba ya wafanyikazi. Kuna kitu mbaya zaidi ambayo imefanyika hapa. Hiyo vile vile state capture. KOTU imeingia katika mfuko ya serikali. Sasa kati ingine sisi tulisema ati Punda imechoka. Tulisema Punda imechoka. Leo tunasema Punda imeanguka. Mzigo msikio kubwa zaidi, sasa Punda imeanguka chini. Wakati itafika hivi karibu inakuja, tutaongea na wananchi. Lakini vile mbavyojua tumekuwa tukisanya masahihi kutoka kwa Kenya. Mahii tumesaisa tumesanya imeshafika milioni 10 na zaidi. Sasa imetosha gari.